jaza ndani kile. Na pasi kwa Uganda wanaandika goli la mapema. Mapema mapema kwambia mshambuliaji tegemeza Uganda Abdul Wahid Idi anaitanguliza Uganda mapema tu dakika ya 4. Uganda goli moja. Bado Tanzania alikuwa kishanga shangai kwa jipange wanajikuta wametanguliwa goli. Naam, ni dhahiri kabisa ukiangalia mabeki wa Tanzania walishindwa kujipanga vizuri. Salumu Lupepo alichanganyana na mlinda mlango wake Shabani Hasani ambaye aliamini Lupepo atahamisha Olimpiki. Haya, Lupepo. Lupepo amekubali kuachwa. Na vijana wake awaambie waache kidogo ama wapunguze hizo mbwembwembwembwe. Kwa sababu ukiangalia Jefferson alijaribu kupiga ile hii sasa tumwachie Othman kazi. Kabisa hii tumwachie Othman kazi. Ni faulu kuelekezwa Tanzania. Tosha Uganda. Abdul Wahid Idi. Wanashambulia wao beki mmoja kwa wawili. Watajipanga sawa sawa, ndio wamejipanga vizuri. Najibu Yiga. Goli la tatu anapata Uganda. Anajifunga beki. Katika harakati za kuopanda wote na baada ya kupoteza ule mpira. Tosha Uganda. Abdul Wahid Idi. Wanashambulia wao beki mmoja kwa wawili. Watajipanga sawa sawa, ndio wamejipanga vizuri. Najibu Yiga. Kaka Ire ameshamwekea nafasi nzuri sasa ile. Moja mbili tatu walinzi wawili. Pigwa chenga goalkeeper, mpira unaingia ndani kule. Tum! Hatimaye Hatraha. Tazama ilikuwa ni counter attack. Walinzi wawili wote wanamfukuza. Wakaona upepo tu ule. Wakaona kivuli kipa kalamba chenga. Mlinzi akapambana Aliman Nusra fie kule kule kwenye nyavu. 2-0 kwa Ethiopia. Abdul Wahid Idi ni sawa sawa na ule msemo wa Kiswahili unaosema mgagana upo hali wali mkavu, kwa sababu mara kadhaa amejitahidi. Bado upo Abdul Wahid. Anatafuta namna ya kuingia. Watafuta goli lingine vijana wa Uganda. Gongeana uzuri kabisa na nafasi nyingine tena kule. Idi! Bala tatu kwa Uganda. Hii sasa ni 3-0. Anafunga goli lake la pili katika mchezo huu. Abdul Wahid Idi kama inawezekana. Waligongeana vizuri vizuri sana. Abdul Wahid Idi alianzisha shambulizi, lakini pia ukimwangalia Hasaba akamwekea Abdul Wahid Idi, akaacha mkwaju ukaingia wavuni. Yeye ndiye alianzisha shambulizi hili, lakini naye Hasaba akamwekea safi sana. Ama kwa hakika Abdul Wahid Idi amekuwa ni mwiba mkali sana.